Kitu ambacho cha kishenzi, cha kumbavu, cha kumbavu, cha kishenzi, cha shetani ambacho nimewahi kufanya. Mama alinitumia message naomba kifurushi. Alafu demu wangu muda huo huo akasema anataka buku. Nikamtumia buku. Cha ajabu mpaka kifurushi chake kinaisha cha masaa 24 hajanitafuta. Muona bwana. Alafu mimi mama alitaka kunitumia hela. Kwa hiyo nikakosa 50,000. Huko nimetoa buku na mapenzi nikakosa, kichukua tukaachana. Kwa hiyo ni kitu cha kishenzi na cha shetani nimewahi kufanya. Asante. Mimi na kidogo tutuma bwana natokea Tabata Mandela hapo. Matumbi nini ananijua sana. Ni bwana sasa hivi maisha yamekuwa magumu sana. Yaani mwanamke anamtongoza achukua namba zake za simu lakini mwisho wa siku kimpigia kwambia bwana njoo sehemu fulani. Unaweza kukutana naye kwambia bwana tukae sehemu fulani tunywe tabia mbili tatu. Wewe pale unamwambia subiri na kuja. Mazima atapiga simu au asiye simu haipatikani. Kwa sababu zamani kwa anatoa 10,000, 5,000 lakini sasa hivi kumuonga buku akale viazi pale mtiani shehe. Na wanawake wazuri wengi sana wanavaa vizuri lakini wanaume sasa hivi ndio kwa na maisha.